tunataka tufanye uchunguzi, na tayari mkubwa yangu hapa Tito Kilonzi na Kinambaya na polisi tumeanza uchunguzi. Hata leo kulikuwa na moto zingine tatu, kulikuwa na moto kule mji wa Huruma pale Runda, kumekuwa na moto mwingine Coastal ya pale Mombasa Road, kumekuwa na moto mwingine pale Equity Bank Buruburu. Lakini hizi moto zingine zote kwa nini zilikontoniwa on time zikazimwa, kwa nini kijiji kachomeka? Hiyo ni question mark ambayo serikali yetu itachunguza. Na ningependa kumwambia kama kuna mtu yeyote anadhani amechoma kijiji aibe kijiji, hata iba kijiji Sonko akiwa governor. Ramani zote za kujenga zinapitishwa kwa kaunti ya Nairobi. Hakuna ramani ya mkora, ya mwizi, ya bonyenye tutapitisha Nairobi. Na mimi napea amri kama governor, kuanzia kesho mikakati tutashikana na serikali kuu na NYS, mutajengewa pale pale na mutarudi hapo hapo. Hatutaki kufanya siasa na maisha ya Wakenya. Mkue na umoja. Sisi tukianza kupigana Nairobi, hatutakuwa na uongozi bora wa kuwapatia nyinyi. Na pia reason sababu mje niona kuanzia usubuhi. Bado corruption Nairobi inaturegesha nyuma. Bado cartels Nairobi wanaturegesha nyuma. Kwa mfano tumetafuta besen tukitumia na vyakula tukitumia wale suppliers wa zamani. Sisi bado hatuja pre-qualify ama kupatia kazi wanakandarasi wengine wapya. Imebidi mimi mwenyewe nitembee kwa mafactory kutafuta chakula kwa bei mzuri. Mtu supplier anakuletea besen sababu kuna shida, sababu watu wamekufa, sababu watu wamechomekewa, ati beseni moja anasema 230. Na mimi nimeenda factory nimepata beseni moja na shilingi 40. Mtu anakuuzia, na tuko na hizo invoice hapa. Unga ya maskini ya kukula anauza 250. Mimi nimepata unga moja na bei ya serikali ya 90 bob. Blanketi mtu anataka kutuuzia 1000. Mimi nimepata blanketi na shilingi 260. Blanketi zingine 5000 nimepewa na rafiki yangu bure. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa kuanza na wale family ambao wametuacha. Hiyo maiti nne, hiyo ni mzigo yetu ya kaunti. Watu wasichange, sisi tutasimamia sanduku, transport, chakula vile watu watakula nyumbani. Na mourners wote kupeleka kwenda kuzika marehemu na kurudi hapa. Hiyo tutafanya.